الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم إني أسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام وبخاتمية الخاتم حسن الختام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ونقداره العظيم. Tukiendelea na kusherehesha ama silsila ya halaqat za kusherehesha an-nasaih al-mursala li tullab al-ilm wal-akhira, asema faslun fi tartib al-funun. Huu ni mlango ambao kwamba tuelezo sisi talabatu al-ilm katika kupanga fani gani ambao kwamba wafau tangulize, fani gani ambao kwamba wafau akhirishe katika kutafuta elimu. أسمى وتقديم فن الفقه فرض فإنما يصح به كل الفروض وسنة كصوم صلاة والزكاة وحجة به علم أركان شروط وهيئة. أسمى وتقديم فرض فن الفقه نكتنغوليزا فن يفقه فرض لفراضي فإنما هكيك سلنجيناء يصح به هو صحيح كبتيا فني يفقه كل الفروض فرض زوت وسنة نسنة زوت كصوم كما صوم صلاة نصلا والزكاة زكاة وحجة نحجة به كبتيا علم كما هي علم أركان كنا علم كل يوم جزء عبادة كما هي زي وشروط نشرت زكاة وهيئة ننمنا يكوزي صالي أما كوزي تكليز عبادة تفوت تفوت. نقسم أقولي wanazoona tofautiana katika ni fani gani muhimu zaidi ama ni faradhi kutangulizwa kuliko fani nyingine. Wengine wanasema ni fani ya ilmu tauhid, kumjua Mola. Wengine wanasema ni fani ya fiqh. Wengine wanasema ni fani zingine tofauti mbalimbali, lakini kauli ambayo kwamba ni rajih ni kwamba mtu mara ya kwanza atakana amjue Mola wake kwa umum, kwa jumla, awe na tauhid kwa jumla, ajue ilmu ya tauhid kwa jumla, yani asiwe atakaingia deep. Yule asema shairi, awwalu wajibin ala linsani marifatu lilahi bistiqan, wajibu wa kwanza kwa mwanadamu ni kumjua Mola wake kwa yaqini, yani kuwa na tauhidi kwa yaqini, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, matlaba yake mambo ambayo kwamba ni lawazim ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah yanayohitajika uyajue, ujue shahadatu la ilaha illa Allah na shahadatu anna Muhammadur Rasulullah, sharti zake na namna ya itiqadi na takikani ya sahih, kisha uingie katika fani ya fiqh mubashara. Yani usiwe utaingia deep katika fani ya ilmu al-aqida, sio faradhi. Faradhi ni umjue Mola wako, utakidi itiqadi ya sawa hata kama ni kwa adila za jumla, kisha uingie katika fani ya fiqhi, kwa sababu ndio fani ambao kwamba ni faradhi kuijua, hasatan ile ya fardhu ain. Anayetaka kuswali lazima ajue swala, ni lazima wajibu wa kujua kila Muislamu atakayesilimu baada ya kutamka shahadataini atakana ajue fardhi ya sala, kwa sababu ni lazima kukiswali ajue tahara, ajue udhu, ajue kuoga janaba, ajue nawakidhul wudhui, mambo ya tahara yote, mlango wa tahara, mlango wa maji, mlango wa udhu, mlango wa sala, mlango wa kutekeleza sala, arkani zake, shurutu zake, ni faradhi ya kwanza. Kisha baadaye huyo huyo Muislamu akiingiliwa na mwezi wa Ramadhan atakikana ajifunze fiqhi ya Ramadhan, au atajua ahkam za som, mubtilatu som, arkanu som yote kwa tafsili inavyotakikana. Kisha akiwa ni mtu muweza, Mungu amemfungulia rizq zake, ajue ahkamu zaka,
baada ya kuzungukiwa na mwaka na haul, kisha ajue akiwa na uwezo arkanul hajj ama fiqhul hajj, ibada ya hajj, mafahim yake, fiqh yake, nguzo zake, mambo yenye kuvunja hija, awe atakuwa ni mwenye kujua yote haya. Na akiwa ni mfanyi biashara, basi katika kila fani ambao kwamba ama katika kila biashara anayoifanya, atakana kila biashara awe ajua hukumu yake, ajua bai'a mazao za halali, zile mazao za haramu, bidhaa mazao za haramu kuuza, bidhaa mazao za halali kuuza, zote atakikana awe atazijua. Kwa hivyo fani ya kwanza kuijua ni mjue Mola wako, kisha uingie katika fiqh, uwe utasoma fiqh vizuri, kuitambua fiqh. Na fiqh ni fani ambayo kwamba yenye fadhila kubwa sana, fani ambayo kwamba ndio muhimu zaidi katika fununu zote za elimu. Ile mmoja asema mshairi katika mukaddima ya majmua ya Imam Nawawi asema, aba tafaqquha qaumun la khalaqa lahum wa ma alayhi idhabuhu min darar ma darra shamsu dhuha wa shamsu tali'atun an la yara dawuha man laysa dha basar. Aba tafaqquha, ametia doa kwamba kutakusoma fiqh qaumun, watu ambao kwamba la khalaqa lahum, hawana fungu, hawana nasib na ile ilmu ya fiqh, wa ma alayhi nahaina shida idhabuhu, kwamba wao wameitia doa mimbar, haina madhara yote kwamba wao wameitia doa. Kwa nini? Asema ma dharra shamsu dduja au shamsu dduha, haikudhuru jua la asubuhi, jua ambalo kwamba laonekana, wa shamsu tali'atun, najua ambalo kwamba tayari limeshatoka, an la yara dhuha, au hatoiona mwangaza wake, man laysa dha basar, asokuwa na macho, jua hutoka lishazaliwa, jua limeshatoka laonekana, fi wadhahi nahar, kisha yule kipofu haoni jua, itakuwa imetia aibu jua la. Na kadhalika yule kwamba hajui ahamia ya fiqhi, akija kuizungumza fiqhi na kuidhalilisha fiqhi, huwa haidhuru ile fiqhi, kwa sababu yeye hajui fiqhi nini hasa, yule mtu kwamba aizungumzia ile fani ya fiqhi. Kwa hivyo fani ya fiqhi ni fani muhimu sana, mtu atakana itambue. Aendelea kusema, asema wa khudh ba'da dhaini, na uingie baada ya hayo fi buhuri alfununi. Kabla ya hapo ameeleza akasema, wa ilmu usuli dini yatluhu faltamis, na ilmu ya usuli dini ambapo ni ilmu ya aqida baada ya fiqh, yatluhu inafuata baada ya fiqh, faltamis tafuta, bijiddin kwa bidii, sahiha li'tiqadi, uitikadi ya sawa, bisur'atin kwa haraka. Takikana mwanafunzi akishamaliza fani ya fiqhi aingie katika fani ya tauhid, asome fani ya aqida kwa ndani kidogo, kwa kuingia deep kiasi, awe atajua dalili za itikadi yake kwa jumla, hasa akiwa na shaka katika masala ya itikad yoyote, atakana atafute dalili ya itikad kama ile, awe atakinaika ya aqida ama tauhidi, yahitaji yaqina, haitaki shaka. Ukiwa na shaka kidogo ishaathiri aqida yako. Asema wa khudh ba'da dhaini, kisha ingia baada ya fani hizi mbili, fani ya fiqh na fani ya aqida, fi buhuri alfununi, katika bahari za funun mbalimbali, ma riayati tartibin, pamoja na kulinda mfumo ama utaratibu, bi imanin wa fikratin, kuzingatia na kufikiria, yani kutanguliza lile la muhimu kabla lile ambalo kwamba si la muhimu. Ni yapi ya muhimu? Asema wabadir ila nahwin, fanya haraka kwenda kusoma nahau. Ilmu nahwu ni ilmu ambayo kwamba yaangalia akhiru ahwalu akhiri lafz. Ilmu nahau inatambulika hapo kwamba aliyeka ni al-Imam Abu al-Aswad ad-Duali, kupitia kwa amri ya al-Imam Ali ibn Abi Talib. Ilmu nahau inatambulika, uwe mtu kama talib al-ilm, uwe utajilazimisha nayo, uwe utafanya bidii kuisoma, kwa sababu ndio elimu itakayokusaidia wewe kujua elimu zote zingine zilizobakia. Bila nahau huwezi kutambua fiqh vizuri, bila nahau huwezi kujua tauhid vizuri, bila nahau huwezi kusoma hadithi vizuri, bila nahau huwezi kujua tafsiri vizuri, bila nahau huwezi kujua usul fiqh. Nahau ndio elimu ya msingi zaidi kuliko elimu nyingine yoyote ambayo mtu afaa aanze nayo. Ukishasoma fiqh asasiyat, ukajua ahkam in general, uingia katika nahau ili kuweza kufanya wewe kuweza kuingia deep katika kila somo ambalo unataka kusoma. Wabadil ila nahwi wa sarfin, na sarfa yaangalia binyatil kalima, jengo la kalima.
kuibadilisha kutoka kwa madhi kwa mudhari kwa amr kwa masdar na mabadiliko ya kile kalima jam' na mufrad tasghir wama ila dhalika usuli fiqhina na usuli ya fiqh yetu some usuli fiqh ya baada kusoma usnahau na sarfa utasoma fania ya usul al-fiqh kisha wal hadithi na hadithi dhil ulum as-saniyati hizi ndizo ulum ambazo kwamba zilikuwa za juu kabisa ambazo kwamba wanafunzi atakana azitilie muhimu sana ulum ya nahau ilmu ya sarfa ilmu ya usul al-fiqh na ilmu ya hadith na ilmu ya hadith tambulika uanza kadhalika ilmu ya sarfa hizi nahau utaanza kuanzia ulumia قطر الندى بشرح ابن هشام وهي قطر الندى وين بقى شذور الذهب وين بقى ألفية ابن مالك وين بقى وفي الكتاب لسيبويه كذلك كاسك صرفة كنا متن البناء والأساس كنا تصريف العز كنا الشافية لابن الحاجب mpaka utakapofika kujaliwa katika lamia talafal na vitabu vingine katika sarfa na katika usul fiqh kitabu cha kwanza ni usul al-fiqh ni al-waraqat cha Imam Jalaluddin al-Mahalli al-waraqat wa zinacho al-juwayni afwan taratibu sharhiyati al-Mahalli wende moja kwa moja mpaka al-dumaa mpaka ghayatul usul mpaka nihayatul usul mpaka jam'ul jawami' mpaka mustasfa mpaka ar-risala lil imam al-ghazali min katika hadithi sawa ni riwayatan kusoma 40 nawawiya riyadus salihin mukhtasar ibn abi jamra lil bukhari mukhtasar imam muslim wa hakadha mpaka sunan mpaka sahih bukhari mpaka muslim na dirayatan kusoma fani ya mustalahul hadith kuanzia baiquniya na mpaka nuzhatul nazar mpaka fathul mughith na vitabu vingine alfiatu suyuti na alfiatu al-iraqi katika funun mbalimbali hizi ambazo kwa wanafunzi atakana ajipambe nazo katika kusoma fani kama hizi ama elimu kama hizi na zote zahitaji sabra zahitaji subra ila mmoja asema la tahsibanna al-majda samran tamran anta akiluhu lan tablugha al-majda hatta tal'aqa as-sabra usidhani utukufu na ukubwa ni tamri vitende ambavyo utakuja utaila tu la lan tablugha al-majda fiki majd hatta tal'aqa as-sabra mpaka urambe sibiri au subili ambao kwamba ni chungu zaidi na sabra na sabri yahitajika katika talab al-ilm asema wa tafsiri qur'ani ni kufasiri Qur'ani yani kusoma fani ya tafsiri al-Qur'an bishatta ulumihi kwa elimu zake mbalimbali ulumu al-Qur'an soma litqan fi ulumu al-Qur'an kuna ulumu al-Qur'an kuna ulumu ar-rasm kuna ulumu al-qira'at hizi zote ni ulumu za Qur'an kisha bayanin ma'anin wal badi'i bi jumlati ilmu al-bayan ilmu al-ma'ani ilmu al-badi' zote hizi kwa jumla atakana mwanafunzi au atajipamba nazo na kuzisoma na hii ni fani ya balagha ambapo kwamba inakusanya ilmu ya bayan ma'ani na badi' na kitabu cha kwanza huanza nacho ni al-balagha al-wadhiha ambacho kwamba ni sahali mtu kwanza nacho kukifahamu kisha afike mpaka talkhisu al-miftah al-miftah kwa sharhi zake tofauti tofauti wa qafiyatin ma'a al-arudi na kusoma arud yani qafiya qafiya ilmu qafiya ni kusoma kujua mwisho wa ya mashairi wa ilmu al-arud ambapo qafiya ilmu qafiya ingia chini ya ilmu al-arud ilmu al-arud ni elimu ya kujua uzani wa abiyat wa shi'r elimu ya kujua uzani wa shi'r na hii ni fani wenyewe inaitwa ilmu yawmin wa layla ni fani ya mtana na usiku wake yani ni fani rahisi kuweza kujua tarakibul abiyati na tafailuha wa mantiq min mantiq ilmu almantiq ambapo ni ilmu muhimu sana ilmu fal mantiq lil janani kan nahwi lil lisan mantiq kwa akili ni kama mfano wa nahau kwa ulimi kama vile nahau urekebisha ulimi katika kuweza kutokuwa kuwa mbali na kukosea na kadhalika mantiq yahifadhi akili fayasimu alakhta'a afkara an ghayr alkhata wa an daqiq alfahm yakshif alghita sahib as-sulla wasema mantiq faida yake kwamba yasim
يحصم الأفكار ويفادي فكرة عن غي الخطأ وبتيف وكوسيا وعن دقيق الفهم يكشف الغطاء نقول وفهم ونراني ونروح حجابه كوزك فيك كجوا وفهم ونراني كل فن منطق علم مهم وسأنا بقوم بسيدية كتك فهم علم زنجينة كيش أسمى كذا لغة منطق طبعا كنا خلاف كتك قصومة نخلاف يقول كتك إلي منطق يا زمان منطق إلي كوي مجاز وفي فلسفة يا يونان فلسفة يا غريق كنا تواجه أفلاطون أرسطو نوزاو نيل دوفني أما أن منطق بكم الكوين خلافه أكسين كتك سلم والخلف في جواز الاشتغال به على ثلاثة أقوال فابن الصلاح والنواوي حرما وقال قوم ينبغي أن يعلم والقولة المشهورة الصحيحة جوازه لكامل القريحة ممارس السنة والكتاب ليهتدي به إلى الصواب يعني خلافه كتك كسوم علم يا منطق أما بكم بسيما نيل أما بكم يكون فلسفة يا إغريق إما يا يونان ني منطق إلى إن خلافك ثلاثة أقوال يا كوانزا نقول حرام من الصلاح أنا ممنوع يسمني حرام وقال قوم كنا إمام غزالي ينبغي أن يعلم أن لازم كصوم نا قول يا مقومني صحيح يا كتنكاتي نقول ني يفا كصوم قول يا مقومبا كنا فهم نزوري يا مقومبا مش صوم سنة مش صوم كتاب مش صوم فني تفوت تفوتي أبي أتري سيديا وبتصير فني منطق كويس كويسوما نقول يفيد شنار كيش أسمى كذا لغة طب حساب بدقة كذلك كصوم لغة علم اللغة المزهر نفتابك كا لغة في كوفينجي كصوم علم علوم اللغة علم اللغة نفهم يكبكياك كان لنا نحاو نصرفنا وما إلى ذلك طب نعلم يطيبة يعني متكود يوافياك حساب نحساب بدقة ودقة ودقة يعني وزور وقندان زيد وسيرة خير الخلق تحيي القلوب والتصوف يصفي القلب عن كل ظلمة يعني مسيرة خير الخلق يعني كل صومة سيرة يعني صومة صلى الله عليه وصحبه وسلم كل بام بنام كويس كل صومة في زوري كويس كل جوا كويس يا كوزلي وقاك صومة بقى كفرك كواك يعني صومة سيرة يحوي شمو كسبب صومة صلى الله عليه وصحبه وسلم من ديو كيون غزي تير تسيسي أما ديو كيون غزي وير تسيسي نام صومة على سمكانا صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى تنبيه لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة مولقوا منايين قمتم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كيجيزو تشيما كيجيزو تشيما كتو سيسي قمتم صلى الله عليه وسلم سيلي توزيكم ويقا نلازم تمسوم تمجوه قونداني إلي توزيكوا تفانا من عمل يتو كما في الهي قمتم صلى الله عليه وسلم عالفقوا أكي أفعل والتصوف نقصوم علم يتصوف علم يأخلاق علم يالإحسان علم يكون تكاسا مويو وسفيشا مويو وتقمنا نشاف ورياء نحقدي نحسدي نمراضي مويو تنبقون با يميتو جاوين وينجيو تسيسي كما طلبة العلم نكون شدة كوبا كما نفوسي كما أوي هاجة ديبامبا نتصوف أتاكوانا كبر أتاكوانا غرور أتاكوانا رياء يوتي هاي نينيكم منغوشا طالب العلم ان التصوف هي يصفي القلب ومسفيش مويو ومتو عن كل ظلمه كتوكمان انا كلا كيزا اما تشوكم بتايزا كومباتا طالب العلم اسمع مشو ني كسوم فني يا تاريخ اسمع تواريخ اهل العلم والعقل والتقى بها الادكار واتعاظ بعبره نقسم تاريخ زوالو بيت اهل العلم والعقل والتقى نوين يأكيدي نو تشامونغو بها كوبيتيا كسوما كويزو تاريخ زها واتوا كوبوا الادكار كوباتا كجوا كتنغوا واتعاظ نكوذيكا بعبرة كما زنغتيو تاريخ كسوما كتب التراجع طبقات الشافعية من الإمام السبكي طبقات الحنفية طبقات المالكية طبقات الحنابلة هذه زوت سير علام النبلاء تهذيب تهذيب فتاب فتراجم كوزا كدوة ونزوان ورسوما بيبي مبكا وكاوة هذه كدوة كسوما تواريخ زاو تاريخ الزليوة تاريخ الوقوفة كدوة مثلا إمام الشافعي من زليوة تاريخ 150 أكفريك تاريخ 104 تاريخ 204 هذه زوت نفني مهم ومزقم طالب عيبة كان عجب من أسو لكن زوت هذه نهي طالب العلم هنا مدة أوزكم باتكوسان يفني زوته هزيا كذا كوني من يكون بيا كذا كفني زوته هزيلا
hakuna uwezo kama huo. Lakini uzuri ni kwamba mtu atakuwa katika kila fani yale ambayo kwamba ni fardhi kifaya yenye kumtosheleza katika kujua fani zingine, kisha atakuwa fani moja akaingia deep ndani yake. Asema la yablugha alilma, bila mshairi asema la yablugha alilma jami'an ahad la walau hawalahu alf sana inma alilmu amiqun bahruhu fakhudhu min kulli shay'in ahsana. Atofika kujua elimu yote, kila mtu mmoja hataweza kujua elimu zote, la hataweza hata walau hawala alf sana, hata kajaribu miaka 1000. Innamal ilmu amiqun bahru, hakika elimu ni bahari ambayo kwamba iko deep sana. Fakhudhu min kulli shay'in ahsana, tukueni katika kila fani kile kizuri. Min kulli thimaran yani'a, katika kila mti chukua matunda ambayo kwamba tayari yameshaiva uweze kujipamba nayo. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku elimu zote hizi, aturuzuku fununu zote hizi, atupatie elimu nafi ili kutunufaisha katika dini yetu na katika akhira yetu, katika dunia yetu na katika akhira yetu. Innahu waliyudhalika huwa alqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.